majina ni Faria Omar, natoka Isibania Ward. Isibania Ward ni boda, nafikiri mnajua. Na sisi tunasema maneno mbili tu, atuongei mambo mingi. Dada yetu amesema Kuria yote iko chini ya Azimio. Lakini tunauliza, chama ya baba ni gani? ODM! Chama ya baba ni gani? ODM! Kwa hiyo tunasema, baba tunapeleka State House. Tutapeleka bila foot soldiers. Kwa hiyo foot soldiers ya baba ni nani kwa Senate na National Assembly? ODM! Mimi ndio nimesema ama ni nyinyi mmesema? Sisi! Okay, tunauliza, second governor Migori County ni nani? Hata tujasikia vizuri. Hebu semeni second governor ni nani? Ochillo Ayacko. Ako chama gani? ODM. Kwa hiyo tutampeleka bila kuwa na MCAs ambayo kesho wampi.